Idadi ya watu waliofariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19 nchini sasa imepita 1,500 baada ya wagonjwa 10 zaidi kuaga dunia kwenye takwimu za hivi punde. Takwimu za leo zinaonyesha jumla ya watu 5,018 waliopoteza maisha yao tangu kuzuka kwa ugonjwa huu mwaka uliopita. Aidha, watu 402 zaidi wameambukizwa kutoka sampuli 6,715. Hiyo ikiwa sawa na kiwango cha maambukizi cha 6%. Wagonjwa 259 wamepona kutokana na ugonjwa huo, 182 waliokuwa wakipokea matibabu nyumbani na 77 waliokuwa hospitalini.